Imechelewa, giza totoro, na gari linalojiendesha linapeperusha chini kwenye barabara nyembamba ya mashambani. Ghafla, hatari tatu zinatokezea kwa wakati mmoja. Nini kitatokea baadaye? Kabla ikweze kuelekeza mashambulizi haya ya vikwazo, gari lazima ivitambue, kukusanya maelezo ya kutosha kuhusu ukubwa wao, umbo na nafasi yao, ili kanuni zake za udhibiti ziweze kupanga njia salama zaidi. Pasipo mtu kwenye usukani, gari linahitaji macho mahiri, vitambuzi ambavyo vitatatua maelezo haya bila kujali mazingira, hali ya hewa au giza jinsi gani, yote kwa nusu sekunde. Hilo ni kazi ngumu, lakini kuna suluhu inayoshirikisha mambo mawili. Aina maalum ya uchunguzi unaotegemea leza inaitwa LiDAR, na toleo dogo la teknolojia ya mawasiliano ambayo huweka mtandao kuvuma inayoitwa fotoniki iliyojumuishwa. Ili kuelewa LiDAR, inasaidia kuanza na teknolojia inayohusiana. Radar. Katika usafiri wa anga, antena za radar huzindua midundo ya radio au microwave kwenye ndege ili kujua mahali zilipo kwa kuhesabu muda ambao boriti hiyo inachukua kurudi nyuma. Hiyo ni njia finyu ya kuona, ila kwa kuwa saizi kubwa ya mwanga haiwezi kuona maelezo madogo. Kinyume chake, mfumo wa LiDAR wa gari linalojiendesha unaowakilisha utambuzi wa mwanga na masafa hutumia leza nyembamba isiyoonekana ya infrared. Inaweza kupiga picha vitu vidogo kama kifungo kwenye shati la mtembea miguu barabarani. Lakini tunawezaje kujua umbo au kina cha vipengele hivi? LiDAR hufyatua treni ya mipigo ya leza fupi sana ili kutoa azimio la kina. Chukua mus kwenye barabara ya mashambani. Gari hili linapopita kando, mpigo wa LiDAR huenea sehemu ya chini ya pembe zake, ilhali unaofuata unaenda hadi kwenye ncha ya pembe moja kabla ya kurudi. Kupima muda gani mpigo wa pili unachukua kurudi kunatoa data kuhusu umbo la pembe. Kwa mapigo mengi mafupi, mfumo wa LiDAR hutoa haraka wasifu wa kina. Njia iliyo wazi zaidi ya kuunda mapigo ya mwanga ni kuwasha na kuzima leza. Lakini hii hufanya leza isiwe thabiti na inaathiri upimaji sahihi wa wakati wa mapigo yake, ambayo hudhoofisha azimio la kina. Ni bora kuiacha ikiwaka na kutumia kitu kingine ili kuizuia taa mara kwa mara kwa uhakika na kwa haraka. Hapo ndipo fotoniki zilizojumuishwa huingia. Data ya kidijitali ya mtandao inabebwa na mienendo ya mwanga iliyoratibiwa kwa usahihi, baadhi fupi kama pikosekunde 100. Njia moja ya kuunda mipigo hii ni kutumia moduli ya Mach Zehnder. Kifaa hiki kinatumia kipengee fulani ya wimbi inayoitwa uingiliano. Hebu wazia ukidondosha kokoto kwenye bwawa. Mawimbi ya maji yanapoenea na kuingiliana, muundo huundwa. Katika baadhi ya maeneo, vilele vya wimbi huongeza hadi kuwa kubwa sana. Katika maeneo mengine, vinagairi kabisa. Moduli ya Mach Zehnder hufanya kitu kama hicho. Inagawanya mawimbi ya mwanga katika mikono miwili sambamba na hatimaye kuyaunganisha. Ikiwa mwanga umepunguzwa kasi na kuchelewa kwenye mkono mmoja, mawimbi huungana tena nje ya usawazishaji na kugairi, kuzuia mwanga. Kwa kugeuza ucheleweshaji huu kwa mkono mmoja, moduli hufanya kama switch ya kuzima, ikitoa mapigo ya mwanga. Mpigo mwepesi hudumu pikosekunde 100, husababisha azimio la kina la sentimita chache. Lakini magari ya kesho yatahitaji kuona bora zaidi kuliko hiyo. Kwa kuonyesha moduli na kigunduzi cha mwanga cha unyeti sana kinachofanya kazi kwa haraka, ubora unaweza kuwa kwa hadi milimita. Hiyo ni zaidi ya mara 100 zaidi ya kuona kwa maono ya 2020 kutoka ng'ambo ya barabara. Kizazi cha kwanza cha LiDAR ya gari kinategemea mikusanyiko tata ya kusokota ambayo huchanganua kutoka kwa paa au vifuniko. Kwa fotoniki zilizojumuishwa, moduli na vigunduzi vinapunguzwa hadi chini ya sehemu ya 10 ya milimita na kupakiwa kwenye chip ndogo ambazo siku moja zitatosha ndani ya taa za gari. Chips hizi pia zitajumuisha utofauti wenye uwerevu kwenye moduli ili kusaidia kuondoa sehemu zinazosonga na kuchanganua kwa kasi ya haraka. Kwa kupunguza kasi ya mwanga katika mkono wa moduli kidogo tu, kifaa hiki cha ziada kitafanya kazi kama kizima nuru kuliko switch ya kuzima. Ikiwa safu ya mikono mingi kama hiyo, kila moja ikiwa na ucheleweshaji mdogo unaodhibitiwa, imewekwa sambamba, kitu fulani kipya kinaweza kubuniwa. Boriti ya leza inayoweza kudhibitiwa. Kutoka kwa mtazamo wao mpya, macho haya mahiri yatachunguza na kuona kwa undani zaidi kuliko kitu chochote ambacho maumbile yangeweza kuwazia, na kusaidia kushinda vikwazo vyovyote, yote bila mtu yeyote kutokwa na jasho, isipokuwa labda mus moja aliyechanganyikiwa. Je, uko tayari kuendelea kujifunza?
Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.